Mwaniyo ni kwamba Manchester United kama Manchester itafanya vizuri zaidi katika mashindano haya na tunategemea mambo mengi makubwa yatatoka kwa Manchester. Baada ya ushindi ule wa Roma kuwafunga kwao 2-2 na Old Trafford 1-1, naamini kabisa kwamba ubingwa huu wa Champions League mwaka huu lazima uende kwa Manchester United. Kwa sababu tuna timu nzuri, tuna wachezaji ambao wako katika umri ambao yani wakupigania kabisa ushindi, wana hamu ya kushinda, wana kila kitu ni cha kuweza kushinda yani. Kwamba ni wana hamu ya mafanikio. Hilo naamini kabisa kwamba ni Manchester United.